Ni kweli watu wengi wanamlaumu Magufuli, lakini Magufuli mimi naona yuko sahihi, kwa sababu katika shughuli jinsi anavyofanya mataifa mengine yanamkubali. Au unaonaje? Unajua unaweza ukawa unanialia sio mara pesa sio mara nini kikwenda kwa kinachotakiwa fanya bidii. Jibidishe mwenyewe. Mimi naona. Karibu. Safi na kweli. Asante sana. Karibu kiti. Asante. Vipi? Safi sana. Bali ya sasa bwana. Hapa kwa bwana. Anaweza nikasikiza nikatoka. Bwana nimemkuta na wewe nafikiri. Haina tatizo. Ndio. Bwana nimekuta. Vipi habari ya huko toka? Asara. Watu wanasemaje huko? Watu wako vizuri, lakini lengo langu kuja hapa ni maana nini? Ndio. Huyo ni mdogo wako. Ndio maana mwanzo kumbuka nimesema kwamba wana nimekuta. Huyo mdogo wako tunasoma naye. Ndio. Sasa huyo mdogo wako wakati tunasoma naye pale shuleni najua tu kitu gani kilichokupeleka. Sasa huyo dogo ni pale shuleni vitu ambavyo anaifanya mimi binafsi. Naona havinipendezi wala sio sehemu yake. Huyu mdogo wako yeye masuala ya wanawake. Kila siku yani yeye tushe na ametupa mara homework yeye. Mbona? Kwa binafsi mimi nimekuja kama kaka yako niweze kueleza, labda unaweza kwa ukamwona. Ingawa mimi nimemueleza mara nyingi lakini hawezi ajawea ajanisikiliza. Ndio maana ukiniona na chukua spine nimeanza kutetemeka ghafla. Nimemwambia mara nyingi sana kuhusiana na hilo swala. Lakini huwa nakataa. Na hata hivyo kabla niingie shule nilimuuliza Aiza kufanya shughuli za nyumbani na uongo. Aliniambia mimi nataka shule. Lakini sasa matokeo yake umeenda huko shuleni. Unafanya kazi ya kutongoza tu wanawake. Hicho ndicho ulichoniahidi siku ile? Hapana brother. Unajua hakuna cha kusema hapana. Hebu angalia, huyu hapa amekuja direct kwa sababu ananipenda. Alafu ameniambia ukweli na wewe ukiwepo. Na kuuliza hicho ndicho ulichofuata shule? Ndicho ulichofuata shule? Hapana. Uliniambia nini kabla hatujaanza kuna nini kwenda shule? Lakini kaka, kumbuka kuwa hata mimi ninasoma na pia hapa nipo ni mtu mzima. Nina akili za kuchanganua lipi baya lipi jema. Ngalau upande hapa wa rafiki yangu hapa ni majungu tu. What do you talking about? Utaniambiaje majungu? Unazungumza habari gani hizo? Huyo alichokuja nacho ni dhahiri kabisa tosha. Alafu unasema ni majungu. Naweza kusema ni majungu kwa sababu ungeniambia huko ni mrazo kufanya research. Sasa amekuja moja kwa moja tupo wote. Ni mna utani huyo. Je, kaka, lakini unaona katika masomo yangu nimeshuka. Sikiliza. Unajua nini? Ninachokizungumza mimi nakijua. Yuma, usitake kuniona mimi au labda mnafiki. Nimekuja hapa nikiwa na lengo hili tu kwa kakaako. Uenda napo hapo nakupenda. Si kwamba labda nimekuja hapa. Sio uenda. Yaani sio uenda. Lengo hili nifikishe kwa kakaako. Yaani moja kwa moja wewe unampenda, ndio maana umejaribu kumrudisha katika mtari wa zamani. Kabla hujaenda shule tulikaa mimi na mdogo wangu. Watu wengi sana wanaenda kusoma na matokeo yake mwisho wa siku anamaliza mpaka form 6, alafu nakuta hapo mitaani kuvuta bangi, si ndio? Yeah. Alafu ule usia uliusikia mwanzo mwisho. Alafu leo hii umeenda shule badala ya kusoma umeanza kujichanganya na wanawake. Unafikiri utafika? Kaka. Au tayari umeshachukua maamuzi kama vile nilivyokuambia kuna watu wamesoma, wamechukua mpaka degree, alafu mwisho wa siku wao wapo mitaani wanaandaranda, si ndio? Kaka, unakumbuka kwa baba nimetupa pesa zangu nyingi sana juu yako. Unakumbuka kwa baba aliniambia atanitumia pesa ya shule. Kwa naona anapigia simu hapa, kwanza niongee na baba ila anakuja. Simu singekuwa naita. Hiyo ni mbinu ya kutaka kutoroka. Hebu sikiliza. Kitu kimoja ambacho ndio. Kama upendi shule niambie hapa. Alafu gharama zangu zote ambazo nimetumia unipishie. Uchukue. Sasa kama unaongea kitu ambacho mimi sikielewi. Usijali apoe time yako na mimi nichukue time yako. Unaongea kitu ambacho mimi sikielewi. Unamwamini huyu kuliko mdogo wako? Lazima nimuamini kwa sababu mara nyingi sana nimekuonya katika hayo. Kwa hiyo huyu alivoreta hii mada naamini dhahiri moja kwa moja kwamba ni kweli unachokifanya hicho kitu. Hebu nenda kaongee naye kwanza sasa. Sawa. Nimesikia kwa kaka ni nafasi pia mojawapo. Huyu ndio wako chukua sasa.
Yani tukiwa pale shule huwa anatumia muda mwingi sana. Na isitoshe sisi tunakaa pale boarding. Na maana yeye amegeuza yani kama kile chumba ulichompangishia. Yani gharama zote tunazozitoa pale. Yani chumba amegeuza kama yani ndangu. Ametoka huyo mtoto lakini sasa kama mimi mtu wana fizono zake nikaona haitakiwi niliache hivi hivi. Nimwache hivi mwisho siku anaharibika. Alafu na sito uweze kawa ichengizo zaidi huyo kwa polisi kutoka katika hali hiyo. Ni msaada pekee. Nashukuru sana. Najua unanipenda. Natumaini wewe katika shule kwanza nimeweka na baba yako anasema unafanya vizuri sana. Asilimia zote unafanya vizuri sana. Lakini huyu mwenzako huyu ambapo akiwa amepata sana maxi 40. Yaani katika masomo. Umeona? Sasa ni vizuri, anafanya vibaya, anajichanganya, yani yeye na wanawake. Sasa mimi pesa yangu yani itaniuma sana. Unielewa? Kwamba aendelee kusoma. Ni vema kaacha mapema rafiki yangu. Ila nashukuru sana kwa kuwa umekuja na ukatoa ushauri wako kuhusiana na wiki jana yangu ambaye nimefanya maarifa sana toka mwanzo mpaka sasa. Sasa basi langu la mwisho tumwache kama alivyo. Ila kajuta kama.